asubuhi nikiamka mufil nika akili melala na picha naenda job Sonko kunitawala. Abiano kuaro niambie dada. Kufiti? Kuambie. Siku mingi jo. Niko tu. Dhabi? Nenda hivi. Niko na kafomu. Sijakuwa nimekuwa nikiona. Sababu kwa watu hicho. Siku watu wako na machura ulikusikia. Sasa acha nikwambie. Ukianza hivyo utakosa na mbaya sana. Wewe ndio unakuwa na mdomo sana. Unakuwa na mdomo sana wewe. Acha nikupange. Unanipanga nini? Mimi ni vyombo. Haya iko hivi. Uchinga. Usikie. Nini? Machiki vile ulikuwa umejitoa. Hizo miezi kadhaa. Kale kaboy kafupi kale kanono kale kiupe. Kaboy flani tulikopata kwa beseti ile ambayo. Kaboy flani chura. Oh baba anachotote wako achota. Usiakuwa chota. Kwa watoto wangu. Wangu mimi wangu. Si mimi. Acha nikwambie unaona hiyo mdomo unakoga nayo wewe na nakukata zangu usikiangi. Sasa utachoka. Mimi ndio nakupeleka na. Hata anachota kwa nini nitakataka achotwe? Enda wewe usiniletee. Mimi hata sikonja acha niende. Nini? Nani wako? Excuse. Unataka kutafuta nani huko kwa mama Fiona? Mtu wangu Fiona. Unamtafuta kama nani? Si ni mtu wangu. Yaani mnanga taadabu. Yaani unakuja mpaka kwa keja ya madhake unakuja kumtafuta. Kwa nini pia unanga rada? Sasa aje kucheza na rada. Unibonga na mkono. Wewe mimi ndio nikitaka story yenu nini? Sasa pata taadabu pia wewe. Anyway, acha mama Fiona kikuja utaona venye utakaa. Huyu ndo anawachotanga huyu. Mimi nakwambia ni mambo gani tena? Bro, wana tu chuma zake ndo amerudi. Toka naye. Hebu Silvestre time. Sasa kioni mori wangu hizi ni gani tena hizi? Eh bro, mimi sipia mimi nimesikia unachota watu. Ndio ulikata zoe story. Sasa tena kuna uko mekam kumpeleka na rada tena. Ah bro, ulikata zoe story. Sasa mkora ameza rada. Ndipoanga kitu ikaisha. Ni mori wangu lakini. Wewe ni mtiaji. Au ni jengi. Kama unataishingi tu hivyo tu malawama tu kila siku. Sasa acha na watu wachua wasome basi bro. Usitafutizwe ndio utafute mambo chiko huko. Wewe acha fadhi. Hiyo tu kunchafulia tu jina kila saa tu. Yaani wewe ziridhika. Bora chafulia. Hiyo si fine. Lakini ni sawa. Tuwafaa biwe. Ina noma. Ina mambo. Hii tu malawama taishi. Chana toi. Sawa tu. Hey boy jo rada yake jo. Kwe malo. Malo wale yaji kwa mi. Kukia natu ganju malo. Halo. Rada malo. Ah, eh, niko huku kwa mama Fiona rada. Uko kwa container. As ndo mi one time, teke basi. Ah, one time, poa. Kamba ya mbaya. Ndio kwa jiabe. Acha ndio jamaa. Kwanza, sikia.